Yes, ebana mambo vipi mdoke Kenno Tech, karibu Kenno Tech. Kama ndo mara yako ya kwanza basi tunakaribishwa, na pia usiache kusubscribe, kucomment, kulike na pia kushare link ya video hii hapa ili wengine waweze kupata habari ambazo zinapatikana kwenye YouTube channel yetu pendwa kabisa Kenno Tech. So leo nakuletea application ambayo inaitwa Pixel Label, inapatikana Google Play Store, unaweza ukadownload na ukafanya kama ninavyoweza kufanya hapa jinsi ya kuweza kuandaa poster ya birthday. Kwa hiyo tutafungua application yetu moja kwa moja nisikuchoshe ili tuweze kwenda kwenye somo letu. Kwa hiyo utahitajika uangalie video hii kwa umakini na mwanzo hadi mwisho ili uweze kuelewa na kujifunza zaidi. Kwa hiyo utaingia kwenye application yetu ya Pixel Label. Kama unaweza kuona hapo, tutasema cancel. Tutakuja kwenye rangi, tutaweka rangi nyeusi. Background tutaweka nyeusi. Tutaingia sema input. Tutasema from download, tutakuja from download tutachukua picha yetu ambayo nataka credit hii ya DJ Farid. Kwa tutachukua kama unaweza kuona zetu tutacrop vizuri kabisa ili iweze kukaa kwenye engo nzuri. Kwa tutaweka hadi hapo tutapiga okay. Tutakisha picha yetu inakaa katikati ya kazi yetu hii. Baada hapo tuta lock. Tutaingia input, tutasema images, and tutakuja kwenye application, kwenye files za pictures, and tutasema Tech logo. Tutachukua logo yetu ya Kenno Tech tuweze kuiweka kwenye kazi yetu. Tutaandika matumizi ya kazi, maonyesho ya kazi yetu. Kwa baada hapo tutaandaa tuna layer nyingine, tutaandaa shape. Okay, tutachukua tutaweka katikati. Itabadilisha rangi. Tupange nyekundu tutaweka katikati. Hapo tutasema ikae huku mwisho. Baada hapo tutasema ipande juu mara. Okay, so tutasogeza labda chini hadi mara 5, juu 1 5. Baada hapo tutaunganisha zizi kwa kitu kimoja hizi shape zetu mbili. Unaweza kutengeneza layer moja. Kama unaweza kuendelea kutengeneza layer moja hivi. Baada hapo tutaweka katikati. Tutasema ije chini. Baada hapo tutakuja kwenye move. Tutasogeza hadi 5, tutasema 1. Baada hapo tutalock. Tuta shape ya duara. Tutachukua shape ya duara, tutaipa rangi ya njano. Tutapunguza size yake kwa sababu ni kubwa, kwa tutapunguza size. Tutapiga okay. Baada hapo tutaweka kwenye engo ya pembeni huku. Tutasogeza tutasema 1 2 1 2. Tutapiga okay. Tutapiga copy nyingine. Tutapunguza, tutabadilisha rangi. Tutaweka rangi nyeupe, tutapiga okay. Tutapunguza capacity yake. Kwa tutapunguza capacity yake hadi 45. Tutaikuza kidogo. Baada hapo tutakuja kuiweka ikae eneo hili hapa, then tutasema ikae chini ya hii shape yetu kubwa ya kwanza kabisa, ikae chini yake. Kwa double tutaisogeza kwenye position nzuri. Tutalock. Baada ya kulock tutaangalia tena tuadd kitu gani tena kingine. Okay, tadi shape. Tutasema triangle. Tutakuja sehemu ya stock, nitawasha stock. Baada hapo stock nitaipa rangi nyeupe. Tutapiga, tutapunguza size. Tutapiga okay, tutaweka katikati. Tutapiga copy, nitabadilisha rangi, nitaipa rangi nyekundu, tutapiga okay. Nitaweka katikati, nitashusha chini. 1. Baada hapo nitakuja kwenye layer, nitajumlisha zizo kwa kitu kimoja hizi layer zetu mbili, hii na hii triangle hizi zizo kwa kitu kimoja. Kwa baada hapo tutaweka katikati, tutasema ikae huko pembeni. So hapa pembeni tutaisogeza juu kidogo. Baada hapo utakuja kwenye rotate, tutaizungusha hadi 57, tapiga okay. Baada hapo tutaisogeza irudi ndani. Na baada eneo hilo hapo. Baada hapo tutaloki. Baada ya kuloki tutaingia kwenye text, tutaandika. Okay, safari hapa tutaandika nyota, jumlisha, tutaweka jumlisha 1 2 3, tutashusha chini, tutaandika tena 1 2, tutashusha, tutaandika 1. Tutapiga okay, tutapunguza size. Tutaweka hadi 30. Tutaweka katikati. Tutaipa rangi nyeupe. Kisha naipa rangi nyeupe. Baada hapo tutakuja sehemu ya spacing, align pamoja na line spacing. Kwa tutachukua hapa, tutasogeza kidogo kama unaweza kuona. Kila unaweza kusogeza nazidi kubadilika. Kwa tutasogeza hadi 18, tutapiga okay, tutakuja spacing. Tutasogeza na yenyewe hivi. Okay, spacing hadi 4. Tutapiga okay. Baada hapo tutakuja kuiweka. Tutasogeza kwa juu huku. So tahakisha unaweka kwenye position nzuri ili iweze kuvutia. Kwa utakuja na labda mimi nitaisogeza hadi hapa. Takuja nayo tutasogeza hadi hapa. Baada hapo nitapiga copy. Takuja nayo nyingine taiweka hapa chini. Tapiga okay. Taipandisha juu kidogo. Okay, hadi hapo. Baada hapo utakwenda kwenye 3D. Tazungusha 3D kama hivi unaweza kuona, tapiga okay. Baada hapo taipandisha tena juu. Okay, hapo baada hapo tutasogeza 1 na hapo tutasema 1. Okay, naona imekuwa kubwa sana, tutasogeza 20 na huko 20. Baada hapo tutaloki layer zetu hizi mbili ambazo tumeweza kutengeneza jumlisha, tumezipangilia vizuri yani. Kwa baada hapo tutaangalia kitu kingine tena tuweze kuadi. Okay, tutaingia input. Tutasema download. Tutakuja kuchukua tutasema tutachukua hii hapa vimstari hivi. Tutapiga okay. Baada hapo tutabadilisha rangi, tutaipa rangi nyeupe. Tutapunguza size. Tutapiga okay. Tutasema kae huku, zitasogeza 1, zitasogeza hadi 22. Baada hapo tutasogeza juu. Tutaloki layer yetu hiyo. Baada ya kuloki layer yetu tutakwenda kuangalia tuadi kitu gani tena kingine. Okay, hadi hapo unaona vitu vimekamilika vingi. Kwa baada hapo tutaadi text. Tutakwenda kuandika tarehe. Sasa kuandika tarehe hapo kidogo tunatakiwa tutumie ujanja fulani ili tuweze kuweka tarehe yetu iweze kuwa nzuri na kupendeza, na hata mtu akiona anaona kitu kinavutia kweli. So tunaandika tarehe kwa like yoyote tu haitopendeza. Kwa hiyo tunatakiwa tuandike tarehe vizuri kabisa ili mtu yote ambaye atakaona kazi yetu aweze kuona tarehe yake imekaa vizuri. Kwa hiyo tutaanza hapa, tutaandika 18. Tutaanza kubuni, tutaandika 18. Tutakuja kwenye fonts. Okay, tutachukua hii hapa. Baada hapo tutaikuza size. Tutaikuza hadi 150, tutaweka katikati. Tutapiga copy, tutakuja kwenye size. Tutasogeza hadi okay, hadi 80. Tutaweka katikati, zitakuja tutaandika labda Oktoba. Tutaanza Oktoba. Tutapiga okay. Tutaweka katikati. Tutapiga copy, tutakuja kuandika 2020. Tutapiga okay. Tutaweka katikati. Tutapunguza size safari. Tutaanza na hii 2020, tutapunguza hadi 70. Takuja nao kwenye Oktoba hii. Tapunguza size hadi 70. Taweka katikati, baada hapo tutasogeza. Tutachukua 18 hii, tutaitachi, then tutasogeza 1 2 3 4 5. Tutasogea mara 5. Baada hapo tutachukua hii Oktoba tutaipandisha juu. 1 2 3. Baada hapo tutairudisha hapa ili tuweze kupata size 1 na hii. Fonts yetu sije zikazidiana. Ndio maana nafanya kitu kama hichi. Okay, hapo baada hapo tutasogeza. Tasema yakae katikati. Hapo baada hapo tutasogeza 1 2. Okay, 1. Baada hapo tutachukua tena hii 20 tutachukua na nyota isogeza chini. Kwa tutasogeza hapa afu tutasogeza chini iweze kulingana na hii. Okay, baada hapo tutasogeza hivi tena. Takuja nayo. Okay, hadi hapo naona haijapendeza, kwa tutasogeza hadi 10, tashusha hadi 10, tachukua hiyo Oktoba na yenyewe nayo tutaweka hadi 10, tutapandisha juu, tutachukua hiyo 18, tutaongeza size. Taweka hadi 180. Tuseme kae katikati. Tupige okay, baada hapo tutasogeza 12 2. Baada hapo tutahadi shape. Tutaweka hapa katikati yake ya hizi na hizi. Hii 18 na hizi text 2. Kwa tutaweka hapo, tutapiga okay. Tutasema kae katikati. Okay, naona imekaa vibaya. Kwa 18 tutaongeza size hadi 85. Baada hapo tutasema kae katikati. Tutasogeza tena huku. Kama hapo unaweza kuona. Baada hapo tutakuja kwenye layer, satajumlisha hizi layer zetu zote 4, 1 2 3 4. 18 Oktoba na 2020 pamoja na hii mstari wetu wa shape. Kwa baada hapo tutasema select magic object, tutaselect iweze kuwa kitu kimoja. Tutakeka katikati. Baada ya kuweka katikati tutabadilisha rangi. Okay, tutaacha rangi hiyo, tutaadi shape. Tuta graduate, tutaweka hadi 5. Baada hapo tutapunguza graduate hadi 3. Baada hapo tutakuja kuweka rangi ya njano. Tutatumia rangi ya njano sababu ndio rangi yetu ambayo tumeweza kuipoint, tuweza kutumia kwenye kazi hii. Kwa tutapunguza hivi, tutakuja kuweka hapa, nataka ikae hivi. Na hapa napo ikae hivi, tutapiga okay. Tutaweka katikati, tutakuja kuchukua font yetu tutaipandisha juu. Baada hapo tutaibadilisha rangi, tutaipa rangi nyeusi au sol. Tutabadilisha, tutaipa rangi nyeusi font yetu hii. Kitu kama unaweza kuona zaidi. Baada hapo tuta tena text, tutaandika labda. Tutaandika hapa labda tuweze kuweka urembo tu na kuweza kunogesha kazi yetu. Tutaandika this day data. Kwa tutapiga okay. Tutakuja tutabadilisha rangi, tutaipa rangi ya njano. Tutapiga okay. Kisha rangi unakuwa unatumia rangi moja, sio unatumia rangi nyingi. Jitahidi kwenye rangi unaweka rangi ambazo zinafanana, zinavutia, ni mtu akiangalia hivi aziumizi macho na zinavutia kwenye kazi yako. Kwa dapo tutaweka hapo, tutashusha tena 3. Baada hapo tutakuja kwenye tutajumlisha hizi layer zetu 3. Tutachukua hii ya kwanza ya ambayo rangi ya njano ya background na hii ambayo tuweza kucreate na hii birthday data. Kwa tutajumlisha ziweze kuwa select object, ziweze kuwa kitu kimoja. Yes, kama unaweza kutumia kupata kitu kama hichi hapa. Kwa tutakipunguza size, tutakuja kuweka eneo letu zuri kabisa kwenye picha yetu. Kwa tutaangalia eneo zuri kabisa kama ndo hapo. Tutaweka, baada hapo tutaloki. Baada ya kuloki tutakuja kuadi shape. Baada ya kuadi shape tuta create kitu kama hichi hapa, unaweza kukiona hapa. Baada hapo tutakuja sehemu ya gradient, then tutasema gradient tutatengeza hii background kama unaweza kuona ya fins background. Touch talent yani juu inaonekana inafifiza, chini huko inakolea. Kwa hiyo tutakuja ku create kama hii hapo unaweza kuona. Tutaweka hapo ya kwanza hii. Tutaweka hapo, tutapiga okay. Takisha nakaa katikati. Tutapiga kwa baada hapo hii ya pili nayo tutachukua sasa, tutaisogeza na yenyewe ije ukaa eneo hili hapa kama unaweza kuona. Tuseme kae katikati na yenyewe kisha zinakaa katikati zote. Baada hapo tutakuja kwenye layer, tutasogeza hadi juu ya hii picha. Kuja kuweka kwenye juu ya picha ipo, tutasogeza itachukua, taishusha. Tutachukua taishusha, tapandisha kwenye layer, itashusha ije ukaa hapa juu ya hii picha. Tutakuja kuifuata nyingine nao taitachi. Tangania tutasogeza hadi chini. Tutakuja na nyano tutashusha, tutakuja kukaa juu ya hii picha tena. Kama unaweza kuona baada hapo tutakuja kwenye layer taziloki. Hizi mbili na zingine ambazo hatujaloki basi taangalia taloki ili tusiweze kuharibu kazi yetu. Kwa baada hapo tutaachia. Tutakwenda upande unaofuata sasa kwenda kuandika text. Tutaandika text, source text ambazo tunataka kuziandika hapa. Sasa tutaanza ku create. Okay, tuta create kwanza kitu tunadi, kama tunadi shape, kama tunataka tunadi stickers, tutaacha, tutatouch screen. Kuna kitu kama hicho unaweza kuona kinatokea hichi. Kwa tutakiadi, tutakuja takiweka eneo hili hapa. Baada hapo tutakibadilisha rangi, tutakipa rangi nyekundu, tutapiga okay. Then tutasema ki fonts back ende chini ya hii picha. Baada hapo tutaloki, hichi kitu kiko chini kabisa tutakiloki. Tutaachia. Oh sorry. Tutaachia. Baada hapo tutakwenda kwa text. Tuta create text. Tutaandika happy. Herufi kubwa tutapiga okay. Baada ya hapo tutaenda kwenye fonti. Okay, tutakuja kuchukua fonti ya Nesta bold. Baada hapo tutakuza size ya fonti yetu hii hadi 140. Okay, tapunguza hadi 130. 230 sol. Tutaweka hapo katikati. Tutawasha line tuweze kuona, tutakuja kuiweka hapa. So kisha fonti zako unazipangia sehemu nzuri. Kama unaweza kuona mimi hapo niko napanga. Kazi yangu sijaipanga panga lakini vitu vimejipanga, unaweza kuona hapo kwenye mistari hiyo vitu vimejikaa kwenye mpangilio mzuri. Kwa baada hapo tutabadilisha rangi, tutaipa rangi ya njano. Tutaweka rangi ile ya njano ambayo tunataka kuitumia, tutapiga okay. Tutakopi, tutakuja kuandika. Oh, so taandika hapo. Baada hapo tutakuja kuweka hapa hapa chini yake, zitapunguza size. Tutaweka hadi 125. Baada hapo tutaweka katikati. Baada hapo tutaweka katikati. Tutashusha hapa chini hadi hapo. Takisha nakaa katikati. Baada hapo tutakuja kwenye layer taloki. Tutaadi tena text, tutaandika labda jina lake anaitwa Freddy. Kwa utaandika Faridi. Kwa utaandika Faridi. So herufi ya kwanza tutaweka herufi kubwa. Tutapiga okay, na kwenda kutafuta fonts zile za brush. Kwa utaingia kwenye my fonts, nitaenda kwenye font ya special fonts. Tutajua kuitafuta special fonts. Okay, hapa nitachukua, nitapiga okay. Baada hapo nitaongeza size ya fonts yangu hii. Iweze kuwa kubwa kabisa hadi 130. Baada hapo tutakuja kuiweka eneo hili hapa kwa chini kidogo ya hii kazi. Kwa utaweka katikati, tutakuja kwenye layer taloki. Baada hapo nitachukua hii ya kwanza, nitaishusha chini. 1 2 okay, tafanya 20. hadi hapo. Baada hapo tutakuja kwenye hii ya kwanza na yenyewe ambao ni happy, tutakuja kuishusha na yenyewe chini. Tutaishusha chini, tutasema 1, tutachukua hadi 22. Baada hapo tutaloki. Nishaziloki. Kwa tutaachia hapo. Kama unaweza kuona kazi yetu inazidi kubadilika na inazidi kupendeza. Kwa tutaangalia kitu gani kingine tuweze kuadi. Okay, taingia kwenye inputi. Tutasema from download, tutakuja kuchukua vimistari hivi ambavyo nimevidownload Google. Kaandika tu line PNG, basi ukivitafuta kwenye line PNG utazipata na utadownload. Tutachukua hii waterline, then tutakuja ku change rangi, taipa rangi nyeupe, tapunguza size. So tapunguza size, tutakuja kuiweka eneo hili hapa. Baada hapo nitaloki, nitaingia tena kwenye inputi, tutasema from image, then nitakuja kwenye pixel label, nitachukua picha yangu hii ya pili ambao ni line hizi nimeweza kutengeneza, ni vidoti nimeweza kutengeneza, kuvicreate mwenyewe. Kwa nitachukua kama hivi, unaweza kuona nitapiga okay. Unaweza kuona nimeweza kuadi duara fulani, kwa nitavibadilisha rangi. Nitavipa rangi nyeusi. Nitapiga okay, nitapunguza size. Hivi nataka nije kuviweka eneo hili hapa ili. Hapa. Yes, baada hapo nitaloki. Baada ya kuloki tutaangalia kitu gani kingine tuweze kuadi guys hapo. Naona kazi yangu imeweza kukamilika na somo letu leo limeishia hapo. So siache kusubscribe, kucomment, kulike, pia kushare link hii hapa kwa watu wengine waweze kujifunza kupitia YouTube channel yako pendwa Kenno Tech. Naweza kukushukuru kwa ambao umesubscribe. Asante sana for subscribe this channel. I see you next time.